Yo kumbetea mocho kwa sukuki. Hata wacho na weka kwa wacho. Hata kweru. Tudunge kitu microphone. Ya pinyini. No anaunga shida. Hata mibata kweru uyo uyo. Kitu microphone ini yo gina. Udu wakia kugine upango kete. Udu wakia kugine. Ok. Hata kweru unono bwana. Kakweri. Udu wakia kitu ube. Akweri wewe ya kwa. MCs. Kutu wakia uluwaru je MCs. Ok. Kweri uru uniketu woko. Kuluwaru wako. Ano que na lua MC.